Wananchi wa Ngando wa mjambo. Dagoretti South bwana asifiwe. Watu wa Nairobi. Asante sana. Ebu mnisalimie hewani nione watu wa Nairobi. Asanteni sana. Mimi najua leo tumekuja hapa kwa sababu ya kufungua shule yetu hii ya Lenana School Primary. Mimi kwanza nataka niwashukuru wananchi wa hapa. Mnajua nilikuja hapa kama miaka 4 iliyopita. Wakati tulipata matatizo makubwa na shule moja ilikuwa hapa ilivunjika na watoto wakapoteza maisha. Si ni kweli? Na siku hiyo niliwaahidi ya kwamba serikali tutatafuta mpango ili tuwajengee shule ya serikali, kwa sababu ile shule ilikuwa private. Na nilienda nikaongea na wale wanaosimamia Lenana School ili tupate ardhi hii kutoka Lenana School tuweze kuwajengea watoto wetu hapa. Hata ingawaje ilichukua muda kidogo kwa sababu ya maelewano, mwaka uliopita tulianza ujenzi wa shule hii. Na mimi nimefurahi sana. Leo tumefika hapa kufungua madarasa 22 ya kwanza. Watoto wetu kama 1,300 wataanza kusoma hapa shuleni. Na nimejaribu kuuliza hawa wanafunzi. Wengi wametoka mashule tofauti tofauti. Hawa wanafunzi wametoka shule karibu 10 different schools. Lakini leo wanaungana hapa na shule hii sasa itakuwa shule yao. Na ndio nimekuja ku handover hii shule kwa hawa watoto. Si ndio? Najua bado tuko na kazi ya kufanya hapa shuleni. Na hiyo kazi iliyosalia mimi nataka niwahakikishie tutakamilisha. Bado tuko na sehemu hii. Mnaona hapa bado iko mchanga mingi. Na tuko na matatizo hapa. Wale walikuwa na usika, walikuwa naniambia watatafuta pesa. Mimi nimekubali, nimeita PS wa mambo ya barabara. Anakuja hapa bwana Mbogwa na atakuja afanye hii kazi ya hapa. Hapa sasa tutawajengea vizuri na tuweke kabro. Ndio watoto hawa watembee mahali pasafi. Sawa sawa. Sasa hiyo kazi si ya wale wanaosimamia shule tena. Sasa hiyo ni kazi yangu. Mimi nitafanya. Jambo la pili. Pia mimi nimekuja kwa sababu madarasa tulio nayo hapa bado ni kidogo. Kwa sababu sasa we can only accommodate hawa wa grade 1, grade 2, grade 3, pengine grade 4. Bado tuko na grade 5 na grade 6. Sindio? Tumekubaliana na wizara. Wizara ya elimu watatupatia pesa ya kujenga zile facilities zingine hapa. Na waziri ameniambia tayari wako na milioni 10 ya kufanya hiyo kazi. So hiyo pesa itakuwa hapa waziri tarehe ngapi? Kesho. Aya, anasema kesho hiyo pesa milioni 10 itakuwa hapa. So mimi nataka yule contractor, ile kazi ya abolition blocks, ile kazi ingine imebaki kidogo kidogo, wewe anzana na hiyo kazi kesho. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba hawa watoto wetu wanapata mahali pazuri pa kusoma. Mimi vile vile, kwa sababu mimi naelewa ya kwamba bado watoto wetu wengi wa Ngando hapa bado hawatapata nafasi ya kutosha. Hapa tunahitaji madarasa mengine 24. Sawa sawa. Na mimi nimejitolea. Sio wizara. Mimi mwenyewe nitajenga hizo madarasa 24. Na nimekubaliana na contractor huyu. Huyu contractor anaanza hiyo kazi leo. Ili baada ya miezi miwili mimi nirudi hapa tena. Wale watoto wamebaki nyumbani bado wanasomea zile shule zingine ziko mbali. Mnanipatia tu nafasi kidogo ya 2 months mimi nitarudi hapa nikuje nifungue hiyo shule nyingine ambayo tutajenga hapa, watoto wetu wa grade 4, grade 5, grade 6 wakuje shuleni.
Tunaelewana watu wangando? Mnajua mimi nafanya hii kazi kwa sababu mimi nilikuwa naishi hapa Ngando. Hapa Ngando hapa. Hata yule Mama Recho nilianza kuzungumza na yeye nikiwa hapa Ngando hapa. Kwa hivyo hapa Ngando ni mahali iko baraka kubwa sana. Na mimi siwezi kusahau. Si namna hiyo? Mimi niliishi hapo kwa mama mwingine hapo. Si ndio? Na nyinyi, mimi najua ya kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi tubadilishe Ngando. Si namna hiyo? Kwa hivyo hiyo madarasa mengine 24, mimi namwambia bwana contractor uanze hiyo kazi leo hapa. Nafikiri itajengwa hapo mahali tulikuwa tumesimama, ndio tuhakikisha kwamba watoto wa hapa Ngando wanapata shule mzuri ya kusoma. That is what I want. Tunaelewana? Na mimi nataka mjumbe wenu bwana KJ. Nishamwambia bwana KJ asante sana, huyu KJ ndio nilisukumana na yeye ili tuanzishe hii shule. Yeye alitoa pesa ya CDF 20 million. Mimi nikamuongezea 40 million. Ndio tukajenga hii madarasa. Si ndio? Na mimi nataka nimwambie mheshimiwa pia asante kwa kutupatia madawati na viti ya watoto wetu hawa. Ile madeski yote imebaki. Ile ya madarasa hapa 24 ambayo tunajenga, na zile zingine ambazo zimesalia hapa madarasa 9, nasikia ya kwamba kuna madarasa 9 haina viti. So hiyo madarasa 9 na ile 24, mimi nitanunua furniture hiyo yote. Na tayari nishapatia KJ pesa aenda anunue madawati watoto hawa kuja wasome. Na wanunue, na anunue ile mzuri. Si namna hiyo? Ile kama ya secondary school kwa chonjo hapa watoto wetu hawa. Wameangaika siku mingi. Si namna hiyo? So the desks we are going to buy, we are going to build the other extra classrooms here, and we are going to make sure this school becomes a true center of excellence in this area. Tunaelewana jameni? So vile vile mimi nataka niseme ya kwamba bwana Mbogo amefika. Haya, ndio huyu ndio PS wa mambo ya barabara. Simama hapo bwana Mbogo. Si unaona hapa inakaa kama shamba? Sasa wewe weka kabro kwa hii kiwanja hapa, na tuko na barabara hii inaitwa Mama Wahu. Kutoka pale inapitia hapa, inapitia pale. Mimi ni mtu ya area hii. Nilikuwa nakaa hapa Ngando hapa. Sasa hawa watu, mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Si namna hiyo? Sasa tafadhali bwana, tunakuomba hii barabara, sisi watu wa Ngando tunaomba hii barabara itengenezwe. Si ndio? Sasa wewe bwana Mbogwa enda panga. Pangana na huyu governor. Governor walianzisha huko ikakwama, wewe sasa chukua kutoka hapo ujengee sisi. It's only about 2 kilometers. 2.5. Sawa sawa bwana Mbogwa. Mimi nitakutafutia pesa ya kufanya hiyo kazi. So hii barabara yenu tutajenga. Si namna hiyo? Kuna barabara ingine huyu mjumbe wenu alikuja akaniambia ya kutoka hapo ilikuwa na kisirani kidogo ya Mutego. Ilikuwa na shida pale ya kwamba kulikuwa na shida ya kucross railway, kulikuwa na shida ya shule, kulikuwa na mambo ingine. Akaniambia, nikasema hiyo barabara ifunguliwe. Shida sasa ameongeza ingine, amesema ati nijenge sasa barabara. Wewe KJ hatukukubaliana hivyo. Wewe uliniambia unataka tu barabara ifunguliwe, na hiyo nilishafanya. Sasa umekuwa kama ngamia, unasema unaingiza kichwa alafu unasonga. Sasa hii tena umesema nijenge. Si ndio? Hata nyinyi mnakubali anisukume namna hiyo? Ama nyinyi ndio mlimtuma? Ndio mlimtuma? Ndio ananisumbua kiasi hii? Ala. Nilikuwa nafikiri nitakuja kujitetea kwenu. Ati awaje kunisukuma. Kumbe nyinyi ndio mmenipangia. Haya, wacha hata hiyo barabara pia. Bwana Mbogwa, si unaona sasa vile niko na shida hapa? Wanasema ni 800 meters. There is another 800 meters of the road crossing the railway.
on the other side. Ndio iungane pande hii na pale ingine ya, ya Dagoretti the other side. Sinamna hiyo? So, watu wangando, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaambie kwa sababu mimi nimekuja hapa. Na mimi niko na wajukuu sasa. Kama hawa. Sindio? Sasa hawa wajukuu watoto wa hapa nasikia 1,000 something. So, kila mtoto ambaye atakuja hapa. Ya, mara ya kwanza. Mimi nitanunulia uniform mpaka viatu. Sindio? Sasa wewe mheshimiwa. Unaona hawa watoto wamekuja hapa, huyu wako na uniform ya shule nyingine, huyu wako na uniform ya shule nyingine, huyu wako na uniform ya shule nyingine, huyu amekuja na nguo ya nyumbani, ule mwingine amekuja na eh? Sindio? Lakini hata kabla uniform haijafika, hawa watoto waendie darasa waendelee kusoma. Mimi nitatumana uniform. So wewe enda tafuta wale school uniform people wakuje hapa wapime hao watoto wawapatie uniform. Sindio? Mpaka na viatu. Tanunulie mpaka na viatu. Sinamla hiyo? Sasa si nyinyi mtatuma wanafunzi, watoto. Mtatumana watoto wakuje shule. Sindio? Ama namna gani watu wangando? Sasa hawa warembo hawa watoto wangu wote hawa kuanzia kesho wewe KJ Bangana ulete watu ya uniform, wapatie hawa watoto uniform, mpaka na viatu, na socks, na nini, na nini. Mimi nitagaramia hiyo maneno. Sawa sawa. Kwa sababu hawa watoto nilisikia vibaya sana wakati nilikuja pale nikaona watoto wameumia kwa sababu ya kukosa shule. Sijui kama tumeelewana watu wangando. Tumeelewana? Tuko pamoja? Na vile vile, kwa sababu Lenana School, especially the management, wameniambia ya kwamba inatakikana ua ya hii shule. Ndiyo tusiwe tunasumbuana. Tuweke fence mzuri area hii. Kwa hivyo, nitakubaliana na watu wa Kenya Railway, wakuja waweke fence. Ili shule hii iwe sawasawa. Sawasawa, my friends. Bwana chairman, tatumana watu ya Kenya Railway, wakuja waweke fence, vile umeuliza. Sawa sawa. Watu wangando tumekubaliana. Na kwa sababu hiyo, mimi nilikuwa nimesema juzi, kwa sababu tulikuwa na hali ngumu sana ya mafuriko. Na barabara ilikuwa imekatika sehemu nyingi. Madaraja ilikuwa imeharibika sehemu nyingi. Na kulikuwa na mafuriko sehemu nyingi. Nikasema ili tusihatarishe maisha ya watoto wetu, tungoje kidogo, shule zikae zikiwa zimefungwa mpaka tuwe na uhakika ya kwamba watoto wetu wakitoka nyumbani watafika shuleni salama na warudi nyumbani. Na ndio juzi nimetangaza ya kwamba tarehe ya leo, Jumatatu hii, tarehe 13, tunafungua shule zote Kenya kwa sababu sasa mvua imetulia, mafuriko imeenda chini na tumesema tumeweka pesa ya kutosha na wabunge wetu kupitia hazina ya ZDF ya kwamba kama kuna mashule imeharibika, sehemu zingine zimeharibika, vifaa shuleni zimeharibika, zitatengenezwa ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tumeelewana watu wa Nairobi na watu wa Kenya hii? So leo shule zetu zote zinafunguliwa Kenya, na shule ya Lenana School Primary inafunguliwa for the first time in the history of Ngando area hapa Abadagoreti. Kwa hivyo nataka niseme asante sana. Sasa waja nipige kengele. Sindio? Sasa leo si tunafungua shule ya Ngando. Nyinyi wanafunzi tunaelewana? Sawa. So si mnajua kengele, kazi ya kengele shuleni. Sindio ya kupima masaa? Aya, sasa kengele ndio hiyo ya kufungua Ngando. Very good. Na ya kufungua tena shule Kenya mzima. Asante sana. Sasa watoto ni saa ya kwenda darasani. Si mmesikia kengele? Aya, darasani mara moja, mara moja, mara moja, kengele ndio hiyo.
Aya. Na wana Dagoretti, mimi nitaenda, lakini simesikia 2 months nitakuwa hapa. Najua kuna mambo mengine mengi, mungetaka tuongee. Mimi nitakujia mambo ya soko, mambo ya affordable housing, mambo mengine ya barabara, nitakujia. Na Mutuini, soko inajengwa hapa na county government, tutakuja pia tuende tuangalie. Na mimi nataka niwaambie asante sana watu wa Ngando, watu wa Dagoretti South, na wapenda sana, Mungu wabariki. Thank you very much. Mwadhani ya muradhime.